Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, mfalme, tuko mbele zako jioni ya leo. Tuko kwa ajili ya kukusifu wewe. Tumekutanika kwa moyo mmoja, kwa nia moja, kulisifu jina lako. Mungu wa Branham utukuzwe. Furaha yetu ni kuona wewe unatukuzwa katikati yetu. Baba, bila wewe sisi ni zaidi ya dhehebu. Tutakuwa ovyo kabisa. Tofauti ya Israeli na mataifa mengine ni wewe Mungu kuwa katikati yao. Na tofauti yetu na madhehebu mengine ni wewe Mungu wa Branham kuwa pamoja nasi. Baba, tunaomba usitupungukie. Tunaomba uonekane katika ibada hii ya sifa, uonekane na kesho katika ibada ya neno, uwe pamoja nasi siku zote, usituache wala usipungukie. Tubarikie kwa yote Baba. Tubariki kabisa, bariki na mchukua picha, tubariki sote, tujisikie vizuri. Jalia asiwepo mnyonge yeyote, jalia asiwepo mwenye huzuni yeyote, jalia asiwepo mgonjwa yeyote, jalia wote wawe wazima wenye afya na kujaa furaha tele, na uwabariki watoto wako. Jalia tuwe na furaha kama ulivyoagiza kwa kinywa cha Paulo, kwamba furahini siku zote, tena nasema furahini. Jalia tufurahi pamoja na wewe katika Kristo Yesu. Baba, tunakabidhi yote kwako, tunapoenda kulisoma neno lako libariki, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa ule wa 13 na 14. Hata ikawa wenye panda, yani wenye tarumbeta, na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Mungu abariki sana. Tusome tena Zaburi 100 mstari wa 2. Zaburi ya 100 mstari wa 2. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Tuketi. Bwana Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Amen. Na nukuu moja hapa kwenye ujumbe wa kitendawili wa mwaka 63 mwezi wa 8 tarehe 1 aya au kifungu cha 8. Kimoja tu. Ya, tutasoma hadi kifungu cha 9, sorry. Kifungu cha 8 cha 9. Mnajua kuna kitu fulani kuhusu wimbo kilicho na nguvu ndani yake. Sote tunajua hilo. Tunatambua hilo. Mnaona? Hilo ni, hebu liangalie jeshi wanapoimba nyimbo na kucheza mziki. Mnajua jinsi ya kuendea vita? Mnajua jinsi ya kuendea vita katika jeshi la Mungu? Kwanza ni kwa mziki. Waimbaji walilitangulia lile sanduku wakishangilia na kuimba, ndipo sanduku likafuata, halafu vita. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo ndio njia sahihi ya kuliendea. Bwana tujalie sana. Aya 9. Na hiyo ndio sababu tunakuja kwenye ibada usiku, ambapo sisi leo ni jioni. Tunafanya nini? Kuimba nyimbo za Bwana. Na halafu lile sanduku. Neno. Amina. Kusoma neno na kisha vita. Ndipo tuko ndani. Kwa hiyo bendera kuu zinapepea usiku wa leo au jioni ya leo, jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu apate kuinuliwa,
adui atimuliwe mbio. Bwana awabariki sana. Tuko tayari wapenzi? Amen. Kwanza ni kuimba, kuimba, kuimba paka wingu la Bwana lishuke. Amina. Alafu neno. Alafu vita. Mungu awabariki sana. Leo tutamsifu, kesho tutakuwa na neno. Naamini Bwana atatubariki zaidi.